Mnyama Simba ile kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza katika siku za karibuni, wekundu wa Msimbazi Simba wako kileleni sasa mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwapiku watani zao wa jadi Yanga walau kwa saa kadhaa, wakati wakisubiri Yanga kwenye mechi yao dhidi ya Singida Black Stars. Matokeo yake ndio kuamua kama Simba wataendelea kubaki pale juu kileleni ama vinginevyo. Ni kwamba Simba leo hii baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union wamefikisha pointi 55 baada ya kucheza mechi 24. Maana yake ni kwamba watani zao wa jadi Yanga wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 54 ilhali Simba pointi 55. Maana yake ni kwamba Simba wamewazidi Yanga kwa tofauti ya pointi moja, lakini Simba amecheza mechi nyingi zaidi, mechi 24, Yanga mechi 23. Simba kwenda kwao juu kileleni kulitokana nini? Ni kwamba kiwango kizuri kilichoonyeshwa hasa katika kipindi cha kwanza dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, katika mechi kali, mechi ya ushindani, ikawafanya mwisho wa siku wapate ushindi wa mabao 2-1. Ni mpaka mapumziko tayari Simba walikuwa mbele kwa mabao hayo 2-1, mabao ambayo yalidumu mpaka mwisho wa mchezo. Ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu Coastal Union wakiwa wenyeji wakipata support kutoka kwa mashabiki wao waliojitokeza kwa wingi, lakini Simba wakiwa wamechangia kwa kiasi kikubwa kujaza uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga kutokana na namna walivyojitokeza kwa wingi mashabiki wao. Matokeo yake ukawa ni mechi ya kuvutia haswa. Ndani ya dakika 10 tu za mchezo, Coastal Union walitangulia kwa bao lililowekwa na Maabadi kwa shuti kali, ikiwa ni baada ya kufanya shambulizi la kujibu ambalo lilimhusisha kiungo wao ushambuliaji kutokea kulia leo hii Bakari Msimu, ambaye katika harakati zake mpira ukaguswa na mabeki wa Simba kabla ya kumkuta Maabadi ambaye hakufanya ajizi. Alipiga shuti kali ambalo lilimshinda golikipa wa Simba Mahamadu Tanja Jibo. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na kwamba walikuwa nyuma kwa bao moja, bado cheza yao kama ilivyokuwa kuanzia dakika ya kwanza. Walikuwa wakimiliki zaidi mpira, wakifika zaidi katika eneo la juu, eneo la Coastal Union, kutafuta mianya, kutafuta nafasi za kuweza kufunga. Na hatimaye katika dakika ya 37 jitihada zao zikawalipa. Aliyesababisha kuwa mwingine ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye alitoa assist, pasi safi kwenda kwa Libasegeye ambaye alimzidi maarifa beki wa Coastal Union kwa upande wa kushoto kwa muda huo, akisha kuachia shuti kali ambalo lilimshinda golikipa Chuma na kuiandikia Simba bao la kusawazisha. Lakini dakika 44 Simba wakaandika bao la pili, safari hii likiwekwa wavuni na Anise Ura ambaye aliruka juu vyema kucheza mpira wa kona ambao ulipigwa, tunasema pinpoint corner, kutoka kwa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, ukiwa kana kwamba umemlenga. Hakukuwa na ushindani wa kutosha. Ni kipindi ambacho wachezaji wengi wa Coastal Union katika dakika hizo kuelekea mapumziko walionekana kuchoka, sio tu kimwili bali pia kifikra, kwa sababu ya kupelekeshwa muda mwingi Simba wakishambulia sana, wao wakizuia zaidi kutokea chini. Matokeo yake wakashindwa kutekeleza wajibu wa msingi katika kucheza mpira wa kona. Golikipa wao Chuma hakuruka vya kutosha kwenda kumpa challenge, kwenda kutaka mpira ambao ulipigwa na Chama, lakini pia walinzi wa Coastal Union akina Ayubu Ali Msangi, lakini viungo wao walikuwa wameshuka kucheza mpira huo wa kona, akiwemo nahodha Geoffrey Manyasi, hawakuruka, kiasi ya kwamba Anise Ura aliruka vizuri, lakini hakuwa na shinikizo lolote, na hivyo kuweka mpira wavuni, kuifanya Simba ifunge bao la pili, kuamsha shangwe na nderemo kutoka kwa mashabiki mamia waliojitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo. Kwa mapumziko Simba wakawa kiongozi wakimiliki mpira kwa zaidi ya 60%, lakini wakipiga mashuti 9, matatu yakilenga shabaha, yakiwemo mawili yaliyowafanya waongozi kwa mabao 2-1. Kipindi cha pili tunafahamu vizuri Simba cheza yao ilikuwa kimahesabu zaidi, wakijua tayari wanaongoza mabao 2-1, wakijua Coastal Union wako vizuri na wangali wakipambana kuhakikisha wanapata chochote kitu, kwa sababu kabla mchezo wa leo Coastal Union walikuwa katika nafasi ya 11, Simba wako nafasi ya pili. Coastal Union wakawa wanafahamu kwamba point ni muhimu kuzipata ili waweze kupanda kutoka katika mahala walipo, kwa sababu pointi 25 walizonazo katika nafasi ya 11, wangepata pointi 3 wangefikisha pointi 28 na kupanda walau kutoka katika nafasi ya 11 waliokuwapo. Matokeo yake wakazidisha ushindani, na tena Coastal Union iliyo chini ya kocha Fikiri Elias hivi karibuni imekuwa na matokeo mazuri. Sababu hiyo ilionekana kana kwamba Simba wasipotahadhari kwa namna ambavyo Coastal Union walikuwa wakicheza kimahesabu, wakizuia zaidi kutokea chini, wakifanya mashambulizi ya kujibu,
kwenda kwa wachezaji wao kama Shiza Ramadhani Kichuya aliyekuja kutoka katika kipindi cha pili, Bakari Msimu, Maabad, viungo wao akina Banyasi walijua, pamoja na Saadi Mwanza. Simba walijua kwamba wasichukulie poa, kuongoza kwao kunatosha kuwafanya kipindi cha pili wacheze kimahesabu zaidi. Ndivyo ilivyokuwa katika kipindi cha pili. Simba wakawa wamepunguza kasi walikuwa nayo kipindi cha kwanza, wakishambulia kimahesabu zaidi, badala yake wakiongeza umakini katika kuzuia. Golikipa Mahamadou Tanjajibo, walinzi wake akina David Kameta Duchu, Nixon Kibabage upande wa kushoto, katikati Ismail Olivier Ture, Rushain Derok, viungo akina Yusuf Kagoma waliongeza umakini zaidi, huku wakiungwa mkono na viungo wao ushambuliaji. Tunazungumzia Libase Ge, Anise Ura. Mshambuliaji bandia alianza katika mfumo wao baada ya golikipa ni 4-3-3, kwa maana walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Alikuwa Elim Pazu Bisawala. Baadaye alikuja kuingia Selemani Mwalimu, Simba ikarudi katika mfumo ule wa kawaida wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu, washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, lakini kwa kiasi kikubwa walikuwa wakiimarisha zaidi ulinzi. Umiliki wa mpira ulikuwa kiujanja sana. Wakati mwingine walikuwa wanacheza pasi za kushoto, kulia, nyuma, alimradi tu walipunguza ile kasi ya kuwa wanacheza mpira wanapasiana kuwa direct moja kwa moja kuelekea lango la Coastal Union. Lakini katika kipindi cha pili ilikuwa tofauti, bado walimiliki zaidi mpira, lakini kwa kiasi kikubwa kimehesabu zaidi kuhakikisha wanakuwa salama. Coastal Union licha ya mabadiliko kadhaa waliyafanya, ikiwamo kumtoa Maabadi na kuingia Athmani Masumbuko Makambovich, bado walijikuta na wakati mgumu mbele ya Simba ambao walicheza kimahesabu zaidi kama nilivyotoka kueleza, na hivyo mpaka mwisho wa mchezo Simba mnyama wakapata ushindi wa mabao 2-1 na kupaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na sasa matokeo yake ni nini? Kwamba ushindani umeongezeka katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba wamebakiza mechi 6, Yanga bado mechi 7. Simba wako juu kileleni wana pointi 55, Yanga pointi 54, lakini Yanga wana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Singida Black Stars ambao bila shaka utakuwa ushindani sana, kwa sababu wanajua Yanga wakiteleza Simba wataendelea kuwa pale juu kileleni. Namna pekee ni kwa wao kushinda, kwa sababu ama watoe sare. Wakitoa sare wote watakuwa na pointi 55. Kitakachoweka juu Yanga pale kileleni ni tofauti ya mabao, kwa sababu Yanga wamefunga mabao mengi. Wamefunga mabao 52 kabla hata ya mchezo wao huo wa 24 tukacheza dhidi ya Singida Black Stars. Simba mabao waliofunga leo hii dhidi ya Coastal Union imewafanya afikishe mabao 44. Kwa hiyo kwenye mabao ya kufunga wako nyuma, lakini pia kuruhusu bao leo hii Simba wameruhusu mabao 10, ili hali watani zao jadi Yanga wameruhusu mabao 8. Sasa itakuwa vipi? Ni swala kusubiri na kuona, lakini kimsingi kilichowabeba Simba leo hii kama nilivyotoka kueleza mwanzo, dakika 45 za kipindi cha kwanza cheza yao ilionekana wanataka kumaliza biashara mapema, na ndicho kilichokuwa mpaka mapumziko kuongoza kwa mabao 2-1. Kipindi cha pili ikawa ni kumanage mchezo, kuhakikisha hawadhuriki, wanalinda ushindi wao, ima wapate pointi 3 na zikapatikana. Lakini kati ya mambo ya kuyafanyia kazi kwao ni pamoja na kuongeza umakini, kuepuka mabao kama lilofungwa na Maabadi leo hii katika mpira wa kujibu. Simba wanamiliki sana mpira, muda mwingi wako mabeki wao wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja. Wanaposhambuliwa, wanapokabiliana na shambulizi la kujibu counter attack, wanapaswa kuongeza umakini, kwa sababu linaweza likawaletea madhara kama ilivyokuwa leo hii wakifungwa wasipotarajia, kwa sababu ni kipindi ambacho ndani ya dakika 10 za mchezo wao walikuwa wameanza kwa kasi wakimiliki mpira, lakini bado wakajikuta wakiruhusu bao kutokana na shambulizi la kujibu. Kwa Coastal Union walionyesha kiwango kizuri, ingawa wanapaswa kuongeza umakini, hasa mipira ya kutenga. Bao la mpira wa kona lilofungwa na Nise Ura ni sehemu mojawapo ambayo kocha Fikiri Elias bila shaka atapaswa kwenda kufanyia kazi, kwa sababu vinginevyo itawagharimu katika mechi zilizobaki 6 kabla ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2025-2026. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona nini kitakachotokea kufikia mwishoni wa msimu. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.